Njambe nkubushiro njema, uhaumweza hene jahannam. Kuna upuli wadaika wanzivoze njema za hone zembi. Njambe nkubushiro njema, uhaza hanzi hendogo. Kuna upuli wadaika ridwali, uhaza hea gardembevo. Kuna upuli wadaika mika ilu, uhaza hea behemfuwa. Kuna upuli wadaika jibrilu, yaka jibrilu, uhaza hea behemfuwa hemitume. Yende yanga mize wangu, au ya behe utukufu harima mahali. Yewa, hadi nama ya. Yedeika Jibrilu, wakana ujoha kubumzati. Ujarene, yewema. Yedeika Jibrilu, wakana ujoha kubumbaba. Hai, wakana ujoha. Yaka hamba mgu nipule yedeika Jibrilu. Kwa kubasa, mgujoda, wakana ujoha. Uwe uja hamitume, yedeika Jibrilu. Uwe ujoha hemitume. Uwe ujoha keze nabi. Yewe hende harima kawumu. Habe huwa yende yanga mize wangu. Dina mtu, uwe yedeika Jibrilu. Uroma harima mitume ni hazari. Mikaeli ujubiswe mfuwa ni hazari. Hini mrugeni hazari. Israfilu ya vuzile juju. Yuwa heze baraka wamba safara. Kiramin barara. Dabawo. Safaratin kiramin barara. Allah. Yeti janati mwambia nukazi ayazijua wa sangizo na mfere. Nga wamba mba hain si suiri. Ika mjawono kakweli nga muhabari. Wakongo somozi ayizo kutujua. Malika makhusus wa hundi wa hizinji maa kutunju. Na bada kutu sumu ya abasa hino siku. Na wando wa junti na jembo fizu kwa lima mtu sumu ya abasa. Shamika mtu jabo tambabi aidi safara kirami mbarara. Yaka njombo habaru kama nunga wa malaika wa mbwa wa safara na kirami mbarara. Marenda njema wa urumi wa mbu wa mbwa. Renejo kama ngumbrumi ya malaika wema wa he safara tin kirami mbarara. Wa he wakubale Kur'ani marenda njema na utuku. Mwana woya kune mrumeva amiwa. Mrumeva malaika mema. Weka ushini utayo. Kirami mberara. Abo basi. Yani sisi. Weka utu wafungu wa swafi. Mrumeva mwana woya malaika wema. De kirami mberara. De safaratin kirami mberara. Na wala marenda njima ukuwa. Umawende wado rende zumbi za koze njima. Oni mnungi harumata wende wa msofi wa msaidi. Mnuka tizaya wende wa msofi ya zaya. Ani wawa nikiwa wadure na njemi. Haza wana na njemi. Nyezi mwamba kira amin. Wawa tukufu na ukiri mundu na urenda mnungi. Barara marenda njemi malika wangu. Haza hotu renda wangu njema. Allahumma rasul. Nyezi mkuri jengi ya malika wangu. Ya Rabbi rimeshi malika wa tukufu wangu. Wajwari tukuzi wari nike mali menji ya halali unono bahati. Safarati nkirami barara. De malaika marenda njema. De malaika marenda njema. Sori rubi ye malaika. Ya Rabbi marenda njema. De marenda njema na wawo. Fundi ngarenda uzatu. Nyezi mungu elezo kirami mbarara. Arisare lewa ayayobu fundi. Abasagari jawo yekuti lali insano ma akfara. Yefundi kuturambia zila mungu za jiri fumbuni ine zila. Zahe motu mwanamishu izongari jawo. Yumpakari wasu ili 30 minuiti. Ze 30 minuti za mwiso ndaburuko uzi ramba ze formasyo. Zajiri ne zinrongo ne makafa ne zenjema ne zembi. Mbatu jobe za trafiju. Ngarendele yao ze ayaranzi. Yewa ngarendele yao ze ayaranzi. Karisaru wasuli ino rdweta na 30 minuti au 35 ndaburuko uzi rambe ze mbongo zajiri. Na renzatu. Ayayadu ngama lumyezi mbongo rameyo. Kutila li insano. Halaaniwa ye mwanadamu. Ukufuru Mwenyezi Mungu urendo naye utwanza ya tubie. Ya uvumbulo harimwe aya ino de mungu mui. Kutila halaaniwa. Utujafikiru kabala kutila ya woha uloaya. No, no. Yote kutila nga wukutila ya uloaya. Shainwe aya ino kutila safajiri ile modi. Mwenyezi Mungu eleso. Kutila li insani. Halaaniwa manadamu ukufuru Mungu. Ma akfarahu. Ezi nurongo indini za mjailia ya lo ya kufuruo Mungu na ujiwona ya tuanza abudia Mwenyezi Mungu. Ma akfarahu. Ma. Ezi nurongo indini za mneka uje wirina uvantara na usubuti ya gabili Mwenyezi Mungu ambeni tuanza ni mwabude. Mwenyezi Mungu ndewa. Kutila. Yani luaina. Halaaniwa. Laana za Mungu zimwendele. Mwanadda mkastaha abudia Mungu. Kastaha atubia, biasa tu kufuru dunia ni bani. Yesu mga simulisa, maa akafara huu. Basi ishi tutini ya mfanya huu mwanadamu, akemjee wiri na madara huu kastaha budi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huu, min ayi shayin khalaka huu. Yebanu haumbwa hanrongo hindi, min ayi shayin khalaka. Unu mwanadamu, haumbwa hashi tutini,
imbendo ya umbwa atajoka ujiwona hindi umbwa hadhahabu mwanadamu umbwa hafedha mtsurambi umbwa hanuru amade malaika nuru ashi umbwa hadiyama ashi umbwa hadhahabu ashi yesu mga milagi shayi mkhalaka ibanu ha umbwa hanrongo hindi atajoka ujiwona na ujusa mbwa na udhara wandu na ujiwona ibanu wendo mwanadamu ujoka ujibuwa milagi shayi mkhalaka ibanu umbwa hende yesu mgoro ya jibaba minutufatin khalakawu yesu mgoro si mumbuha mnatonye wa maji wa mani mani super super maji ya mani minutufatin mnatonye wa maji harima aye nroaji mgoro mima imahin hamba maji madhalilifu madhalilifu yani maji madhalilifu shitu shitu kashina mana yuwa yu aya kuwa hamba mima imahin maji madhalili futena madhalili kakasina ta valeur maji simple tu je wako maji wako yehuma yotsonuka e maji ya bani ardarne eh dai kusumona mimma imahi na maji umnuka naye na maji simple yesu mungu ahumbu mwanadamu he mna maji wewe mimma yesu mungu abamini notufatin si umbu mwanadamu hamna maji mtititu فقط من نطفة خلقه يزنقها أمبو من الأدام مهمنا مجوه خلقه فقدر هربها مبانغ يزنقه زيله من مجوه من مجوه لحج هبادي ليو هرندي هدام هبادي ليو هرندي هنيام هبادي ليو هرندي هزيبا وجهه تلوى ماتو نمبوه هرندي همان أدام ala fungo java haudu utakabari wambia mungu kanzu swali nzu towa sadaka nzu funga ibanu wendo mwanadamu ibanu wendo Evan ujidiwaz, Evan ulanda. Evan ulanda hujanda, engwendo nabu mwanadamu. Min nutfatin khalakahu faqadar. Nizmi kundi ya humba himna majuhu. Yanji humba ni hula ya mpanga mlekizi. Izo pia, subhanallah. Min nutfatin khalakahu faqadar. Nizmi kundi ya humba. Thumma sabila yassarahu. Yungi yuna tafsiri mbili. Thumma sabila. Ngabo yenzia ya njema na nzia yembi. Mwenyezi Mungu yufasilite mwanadamu wahahe wala ulona jitihadi. Mwenyezi Mungu yufasilite adungu zila njema. Yo tafsiri ya mwendo hii. Thumma sabila ya sarahu. Mwenyezi Mungu yufasilite mwanadamu adungu zila njema. Ye tafsiri ya vili. Thumma sabila ya sarahu. Mwenyezi Mungu ndio ubuwe yenzia hafasilite ili mwana uzalo ni mtazao. Aya yungyo na tafsiri mbili. Mwasi ufasilite enzia. Udunge zenjema. Due, mungungu kufasiliteyo uviroba hanubala uzalo ane mzazao. Je, haina mungu uzayo wala mnyezi mungude ubuwenzi. Thuma sabila sana. Kuna uzaye kama mungu kajatowe amri ya nzia ibulo. Yewa, ilfu ya nzia mungu ya mbibulo. Mwanadamu wa kamili, ulona kilo zinji, turwa kilo, dwe kilo edimitidili, wende wabire baba hanubatiti wala. Kuna mshinda ujire jezi. Mtuna mbia mwate zaki. Kuda kushinda ujirejeze mara hata mruka chwani woi habiribanga habiriba Yesu Mungu ni zoka yende ya buwenzi ye mwana ya roho ikakaja buwa ngotufalwa sezare lazima buwenzi Mungu abe yenzia ne buro imagine ya buwenzi ya ile uro ya rudia irejeze namna yaka so imagine ambilo kayejeza tijindi ni de dua trois dua ure mwana makula buwa ile wara Shaireje namna yaka. Zensi huzi hisa, yedamu hisa, huyele, urejei hamande usuku wakaya, hata umurejei, tulisi, rahane kaka jaza. Yewa, wallahi lazi, lufome wa mungu. Kamra zaya, basi mburejei, yenziye mana ya roha, yurubisa saniha, please, rahane ava. Yewa, yutoka hamaba na wala moto, yaka na virji, yaka utolo anyumeni. Yewa, Udizi, utukufu wa mnyezi mungu. Uzi sangu jambilazi. Yutu rejei, please rani na mnaka. Yewa, yudi na mnahe Kur'ani, ni na mnahe dini, ni na mnahe usilamu. Ujuzi wa mnyezi mungu. Uzi sawanu wa jambi, Allah nazi. Bada la ukabwa imwa na wala ya ruhaba la ibuhetzi kire ya rejei, basi kontrapi ya urejei, please sere rahana ava. Ili mnyezi mungu wako nesu ujuzi wa hake na utala muwa. Allahu jalil. Allahu akbar. Imagine il y a une de l'armée aïe.
yembayila mimba yahuwa hata iloja yembayila yemwanaluhula yengozi yaguha imagine mbrenda zaya yembayila ketuba kena mnaili shembangerdire jeire jeire je urdiwono lamrore jeyem na ulamri yakana baba na bibala kajao yaka ulireje zalireje namna halondo Allahu rabbul alamin biuvi aregeza mimba ile Allah ikamuko kajerebiza basi mtotoka kedu kujazijua kanga kwa kuka mrendela pitali mraza ya mbele mbeke tukuraje enda ndi sola mala la una tret maili jureje sote ukamuko kajatoe amri wanade utowe amri inzi yaibuhe mwana roho atowe amri yenda iridireje namna yakaya Yesu Mungu anazo thumma sadida yasarau yende ya ufasilite ya udungeza Mungu yende ufasilita yanzia urudite na uzalwa uroge bala na renza tu arimwe ayadungabo baze minuti ngazenda urudu waswili harumazila ranzori je mufundi na hongo juo Mwenyezi Mungu hajalilia harimwe kovula mwanadamu ila rikula kuwa ndele saha wako vujulanja ndele saha na rishilia ze aya waswiliba imana maudu dimashi kabatida Yewa, maudu dimashi kabati darasa, maudu nga mjoka ulepoze. Maudu mrepozesha hito, manyunye ni mrepozesha hito, kabati darasa. Idarasa ndi lundi, insha Allah. Narabe, insha Allah. Elendi, rtonana, harume darasa elundi. Shameso dimashi, nisi repoze. Puruko ulepoze, wakati kati heya mna buto, unjarumale yungu, karimudeshi unu, unu mna buto, tifikirila mruwamba shuvui, shuvui ya ziyo, zuvu ya sio na kufikiri ile shuvui na mtaporo ya shuvu tangu nazalo atalewo mtu sheli anja poro ya shuvui wala mitji shuvu katikati hamna buto ndingo ni hunjao alafu tinje uhara ti paramroti mwiso kati hamna buto tu bantu azimbi imrana mbi isho shuvu basi ne gali kununga bwandu boko wotso hamazuhu wakati alafu tinje uhara kwa nabi kisho shuvu nambi ka isho shuvu Imana huni Senegali nga kuwangu buka wadoheze zuvu hizo wakati kai hawake jafaimu. Lafaya ya wangu kutifikiri la shuvu ya ziyo. Shati jati angalia indini jau. Zambilo wa jau jau tijite. Shaba haito roha. Wala mnabuto hato lawa. Zambia mbuka wala mnabuto roha. Ambabo basi yoti shuvu ya ziyo. Yaka hito roha zamba wala mnabuto arda roha. Ambabo yoti shuvu ya ziyo. Na wati wanogo na temna komantari wu harumwe Facebook, lini nila harumwe darasa, nga wanru waka udu hamba waka, bofu wa renga dentifrizi uvahe. Renga dana ula msi wake nisi wake ye buto ya. Yeti wanojani. Bofu reji harumwe darasa mreje. Tika umweza ni mana wako maudu kabati darasa. Meso kavu darasa. Mda tujaka na problem. Yefu ndienga wenda hile, meso kavu darasa. Meso, repo, nisi repo. Ana tsono wale watu wako niva malala ovalo katina tiaru mwe Facebook vale wakati hamana shuvu tsono wandu wandi sauto waze article vavorenga dala ula msi wake uvahe usi wake shuvu msi wake shuvu ndani wana mbra si wake hano shani si wake shuvu arega dala usi wake shuvu tsono wasa wata komante renga mare yaho uvahele shuvu mare ni vahe shuvu Yazi njo kamare dogo hashu. Amjo kamare. Ya uyo henda harima mare. Yewa ato dizo njua. Mare, suwa uya tewonzi. Suwa uya lise. Ya mdu wakiri na wimru mshaho mru mmafu. Zo dizo njua. Shamare ya dogo hashu. Wee, hata maizu njo njua. Nitabaa. Taparo ziwa. Izo njua o. Labini njua o. Waka mtume haba mru abuso mru mshaho. Yazamba mtume. Kamu wanzo mratende ya busu mtu mshahe ya busu dodota. Kwa mjua kamu mungu busu yao. Kwa lazima mungu kutuwa lambeza mareza haki na mareza zazaza. Zaza mtuuzi na mareje majemu. Rado umeza ye gute hiyo. Bufeke marenga yo ya paraki. Ya huyo basi ya mfira hako. Jula le paraki hiyo. Tampi purle tuwa. Sheka kati ya paraki. Ngo chwa ndisa voranzi. Nge uwa suilo harimwa yeze habareza hadunga. Yuso. Tsiwonoga ndujana ilimrejenga arumaila darasa na mjumye sami. Tsiwonoga buwandu watu ya wukabofuda kwa nzuka mna buto arumeshi unu mna shufi uho. Ya bo, tijije, haya, nga buwambe abuisho ndesha hula tijiche mbu, nechele. Nga buwambe abofu yomanki, ya bo ngebidio,
wende Burundi wende wa visitize frontiere za Burundi babo ngawe na manki yasi ai si uno hamba bofa bonga wena manki yasi e babo adapi hati wanaweza commentary wangu akautoe malala olamba rengaja olamba siwake eshuwe olamba baha sindane shuwe olamba bo iyo manki bofundi bidi wende Burundi wende watembe Burundi hati uno article zinja hizo sikanzani mwambienuka ولم نشوف حسا نسولا والحمد لله ولم نبوتو حسا رنيج تملو كيلا تشوف شو لم نبوت ما نرشوف يو هو لو هو شايلو كجا هو انجي نبوتو تو بس بس بلا تكات فرنج نبوتو بس هاي زو ابو تو كوفو ما هو بمجو ريبوز من هندو سبارين دي دين ريبوز الفون ريبوز من هندو اشلي نتجو جاتي هازو ويزينج نرجر مدارس الفون ريبوز ميسو نسيجي na haya mazuvu mengi zuvu ya rumwa mwili bavo lazima ndepoze meso ni vumwe ni repoze mwana ashintu wakati yo watijo haya zuvu tena na fund na renzachi haya na renzachi na renzachi fundi beza utukujaribu masilando ngoza jiri funguni na yuma juzi wasulitalea aizo tikana ungeluka menso inshallah kabati darasa mbati mjitabisha maudo jamba iba na maudo kabati darasa au kama njo repoze yezi ungozi repoze ni repoze repoze lade ndron repoze unless fundi naribeze renzatu miezi mungu lezo arume Qur'an baada ya haba bi aidi safara kirami mbarara هُنُ قُتِلَ الْإِنسَانُ مَا أَكْفَرَ مِنْ أَيِّ شَيْءٍ خَلَقَ مِنْ نُطْفَةٍ خَلَقَهُ فَقَدَّرَ ثُمَّ السَّبِيلَ يَسَّرَ يَزِمُهُ هَوْبُلِيَنْزِي يَهُزَالُ هَوْبُلِيَنْزِي يَهُدُنْغُ يَدِينِ يَزِمُهُ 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 ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَ هَرِمَزَ نَمَا زَمْغُتْسَنَ تِنْدَابُ يَهُبُلِيَنْزِي يَوَجَ دُنْيَانِي هَرِبِي هَوْسُومَسَ إِنَّمَا يُفْنَى كَبُورِ وَذِيهَا ili usitiriwa utijoliwa ni zinyama na simba huolo. Yewa. Lekaburi hodziwa ila rehma ya Mungu. Yewa, lekaburi ila rehma. Ila rehma. Je, Mungu have hamagawa maili. Magawa. Yari kwamba korubu. Yaka uso mesa mwana damwe na mna yaudzi. Yari jojua jokaba mru tzimba honzi. Mru hahoso mru. Mru hamta honzi ni hula hambazi. Hamfini ya msitiri. Nyezi mwamba. Thumma amata hufa akubara. Hariwaze nema za mungu. Dawe kawo hariso mesa ena mna yaudzi hamfu. Yewa. Ritu hamado wahindi. Wahindi watota mro. Ngabuwa wajuna biyazu. Severance pa. Wahindi watota mro wahindi. Wotsore ngamro domkaza wa mtshamu ngabo wanuma na sora wotsodzihana nelekies mrawo lo harwekies shango nomrisisi mbungu hoso mreda mlazar bale kaf ile kafu ilo ile joka urengeze ungozile ile kaf odongo yeter nyezi mbapwa magawa maili kurbo de kurbo yakawana yawana hata lezimalifu wala hola mwana akabila ya wahabila ngebada nguono katujwa nguzi hoje nyezi mungu wapwe magawa maili ya lale korbo ya kauri somesa si wanadam enamna ya uziha wanadam ya magawa ya laya jaya rimana ya ulana wala kabila ngebada nguzonga limana nye hafa katujua haone magawa ya la sipiga na sirimana lila lifu legawa lala lisotimba wantili sitimba lisifungwa lisitimba litimbi lirenge legawa lilita hontini hula lifiniha wahe wala kabila mba ya wailata laitani haba masikini wukoti shindwane lega walino litimbi lizihe mwananya lifinia vahudu mahala wakandisa kaburi dunia nyezi mkundi ya puwe magawa yao ya jayari somese sonzipia sabari jimi ilirijue mwanadamu rimzie haizo nyezi mkwamba thuma amata hufa akumara mngu hautukuzabu mwanadamu ili ukane kaburi la haho ukane la tumbi haho usitiri wa mwantini huli zibas mtume hamba ukana kairi mwanadamu kotso kanti kaya la mro je kala mro moro kenti kala mro uve kairu kenti kala mro uve utso huba direct uve
rahano kanse kaburi la muislamu au liwari mtuma haraz mboka juwari ya kaburi wala mboka juli kanse na bo maskini si wona rumaze video ko mori wandugwa dzihao riwono ndongwa tsungoro ra makaburi wehenda wasawo kanse jaho harimo makaburi wadzihao wasawo kanse nzunjwe kanyidona zinongo isu na iyo haramu